Unajua umeona ni calcium. Na calcium inasaidia mfupa yako. Umeona iko na vitu mingi, ni vitamin. So it's something that ukiona mtaa anakula, usione aibu kula. Unajua mtu anaonanga, eh, nikibeba Kenyan food naonekana fala pala kwa airport. Beba ndio ndo wajue pia wewe umeenda kujinini. Juu in a foreign land the food sometimes iwezi kufeva. You have to carry your own food. That's why unapatanga hata timu zingine zikienda huko wanabeba machefu wao, wanabeba food zao. It's not something that you need to be shy of. You just have to be proud that in your home country you produce something that other countries don't have. So mimi niko proud nayo. So siwezi ona haya ati mimi nakula hii nini na kula hii nini. The same way as mzungu anakula fish. It does that me nabeba ile ndogo. Yake ni kubwa.